Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nilipokuwa nimekuja hapa, nilikuwa najisikia vibaya, lakini niliposifu nikaona wafadhali kidogo. Nikakaa mtumishi anahubiri, nashangaa kichwa kinauma upande wa uso huku, upande wa uso kinauma, shingo inanikaza. Lakini baada ya kuombewa, sasa hivi naendelea vizuri. Namshukuru Mungu mahali hapa jamani, kunao uponyaji. Usizarau, njoo upokee. Mimi mwenyewe mara ya kwanza lakini nimepona. Nimeonekania usaivu wangu nini, huduma yangu. Nilikuwa nikilala usiku na kabwa, nikitaka kuomba saa 9 usiku, saa 10 nyimbo zinakuja zinapotea. Lakini sasa leo hii ndio zimerejea na zimerudi. Namshukuru Mungu. Nilikuwa usiku na kabwa huku kwenye makoo, na kabwa kabisa nasema che, nini kinanikaba hivi? Nashukuru Mungu na mafuta msaituni ya maombi, lakini nikipaka nalala. Lakini nikiwa kwenye maombi nakuwa mzima. Nikienda nyumbani ndio nasikia kukabwa. Naamini naenda na haya nguvu ya maombi paka pale nyumbani, pale kwenye hiyo ardhi itaenda kuyeyuka. Nitakapoenda kukanyaga kwa nguvu ya mahali hapa naondoka nayo, inaenda kuyeyuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Nazareti aliye hai. Amen.